What's up guys, aboy Kigan Mostino, aboy from Nambale, Nambale Kid, na karibu kwenye channel yangu. Ikiwa ni mara yako ya kwanza kutazama video za kwangu, please like, comment na share, nusikose kusubscribe chini ya video hii. Leo nimeweza kupatana na msichana mrembo sana ambaye anazidi kujituma hapa jijini Nairobi. Mambo vipi? Poa poa. Unaitwa nani? Judy. Unaitwa Judy? Judy, maybe msanii mgani wa hapa nchini Kenya ambaye unamkubali sana? Wa Kenya. Wa Kenya. Kuna wasanii wengi sana. YNW Smith. YNW Smith. Unaweza atapiga ama unaweza chapa hata kavasi kidogo tu. At least aweze kujua hapa nje ako na vasi yako. Namsikizanga lakini siwezi imba. Kwa sauti mbaya kuimba. Unamsikizanga lakini huwezi imba. Na maybe msanii wa kike ambao unamkubali sana ni mgani? Size 8. Kuna wasani wengi sana. Unasema mgani? Mandi. Ni mauru. Mandi, huyo kabaya. Ni mauru. Hapa moja at least. Hapana. Mandi pia ni fan wa Music Lovers Show. Si ndio, unashika tumbler, unaweka maji. Hiyo ni kali sana. So, maybe hapa kwa Abanton. Msanii mgani ambaye unapenda kusikiza ngoma zake? Kapi. Kapi official? Yes, Kapi. Ngoma moja ambayo unajua ni gani? TikToker. Ya Kapi? Yeah. Nchapa hata basi yake moja. Simba. Kapi ni mkali. Yeah. Ilipata naye juzi. Pia huwa ni fan wa Music Lovers. Sina sauti ya kuimba. Umechoka. Yeah. So, hapa East Africa, unamtambua msanii mgani? Ongelelea Kenya, Tanzania, Uganda, Burundi, Rwanda. Msanii mgani ambaye unamkubali sana? Aisha je, mwenye mimba wote. Wote. East Africa. Mwenye mimba wote. Wote. Tyler. Tyler. Kidogo Tyler anatoka South Africa. East Africa. Tukiongelelea Kenya tusema kina. Ya East Africa. Mboso. Mboso kan. Mboso Kirungi, Selemani mwenyewe. Na maybe pia East Africa, msanii wa kike ambaye unamkubali ni mgani? Zuchu. Oh, Zuchu. Chapa hata basi moja ya Zuchu jamani. Usikue muoga jamani. I don't sing. Nitampini hapa ataona hivi. I don't sing. So tukikurudia, your favorite TikTok ama TikTok crush wako na nani? Klaus. Klaus. So, kwenye Music Lover Show yangu huwa nauliza swali moja. Msanii mgani wa hapa nchini Kenya ambaye ako na kiburi sana? I don't think kuna mwenye ako na kiburi kwa sababu everyone is just expressing kitu anapenda kufanya. So, sionangi kiburi anywhere. Okay. Kati ya Bahati na Willy Paul, nani mkali? Siwasikizangi. Bahati na Willy Paul mwanangu, mnafaa mjikakamue, mnafaa mtoe ngoma kila back to back, ndio at least wa Kenya wazidi kuwa support. Na tukimalizia, unaweza zungumzia aje kuhusiana na show yangu ya Music Lovers? Iko fiti, guys, like and subscribe. Yeah. So, imekuwa interview ya kinoma noma na msichana ambaye anazidi kujituma hapa jijini Nairobi. They call me Kigan Mostino, a boy from Nambale. Until next time, bye bye.